Karibu UMEME Tech. Leo tutajifunza push button za aina mbalimbali. Kuna push button hii ya stop na start. Stop inakuwa na rangi nyekundu, start inakuwa na rangi ya kijani au inaweza hata rangi ya njano au tofauti yoyote. Stop inakuwaga ni normally close, lakini utabonyeza itaachia na itakuwa normally open. Hii inakuwa normally open, utabonyeza itajifunga, itakuwa normally close na ita start. Hebu tuangalie connection zake, jinsi ya kufanya installation ya hizi push button. Tuziona. Kwa moja ni normally close, nyingine ni normally open. Unavyoiona. Hii push button ya stop nyekundu ni normally close. Ina 1 na 2. 1 ni input, 2 ni output. Hii ya start ina 3 na 4. Hii ni normally open. 3 ni input, 4 ni output. NO ndio normally close. Normally open. Utabonyeza hii push button itajifunga, itakuwa normally close. Kwa hiyo hii open itajifunga, itakuwa close, ndio itasababisha circuit itaanza kustart. Na ndivyo inavyokuwa. Upande wa 3 ni input, upande wa 4 ni output. Sasa hii ni stop. Stop ina input yake ni 1, alafu 2 ni output. Yenyewe imeandikwa normally close kwa sababu muda wote imejifunga. Yaani umeme unapita muda wote. Ile utakapobonyeza itakuwa umeachanisha ile circuit, utakuwa manake umezima. Ndio maana imeandikwa 1 NC 2. Hii NC ndio hiyo normally close. Naita kwamba wakati umeme ukipitisha hapa utasoma, lakini utapobonyeza patafunguka. Hii normally close itabadilika, itakuwa normally open. Baadaye tutakuja na theory ya kuelezea hii normally close na open.